Léo,
il y a Tunisien Rosine, nous sommes comme les Akans, nous sommes comme Zamba, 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 nous sommes comme Zamba. What's going on?
Shangirizi wa ho andro mebwikao dua lalao ho dahoni warumu banu ribalie nkandu ya hemana rije rimerere aukaya banu ripatana na walezi watu rikauja rilibe ulezi akangazi jamba mtashiwana ale baulela ukoza abunge riwono kaya nkandu ya hemana Na ridunze nebiva inu, au kaya ndaza usufunge na muonge vanu. Na anabala duiri mbaba wa malezi. Nuhaba, doro mbowa. Na anabala usufa wa saidu mshangama. Au kaya huo, rabo trasi, rabo mtana, rabo masihu, yemoda honi huni. Uo hamba mjisa ureda ada. Aukaya weki mila ikale daho la inyambu hungwa ona mashuhuli mbaba sufa kajahi milia ya bosi wandorilalwe iho razalwa iho. Si unja uhari. Akanga kujo kale daho la inyambu hu lolo hanza uzalemu. Wohishimu wanraume woko duwa loho dahoni. Dulfa uende liko. Amunge ribaliye nkandu ya hemwana tiyo muiwono enamna ya hayo. Daruwa nao. Ribaliyane hishima. Riwono. Wadzadze. Warua wawo mtuzi ujoka upiha yemilu ahiyo. Na muiwonao. Rije ritekeleze hodahoni hunu. Wondoru mwabwekao. Donari wawo njeni mambieni. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Kwezi watukufu ahle daho la nyambuhu. Lalao. Akanga mjoka yuhandi hon lalao. Nyamjua. Sihimi siwa vano. Nele daho la halibani. Yewa nama kwa uiduhani sano kawanga vali wa umalesi. Akanga mjoka yemba baru mwanru wanu. Wende mjomba mwadao ni hunu, ajalo sufa. Ikaneke ya mwadao na halibani, yemba wayo wanoni. Yawe ima, ino ya wakati hunu, ajalo sufa. Wende mduru mwadao, haini mwadao kakita kwezi. Na wenge, yemba wayo wanoni, wikafi wamba wanoni. Wanoni, ake halibani yo nyinji. Sharabande bawayo wadoni. Ok. Walini savani. Ine wa inyamu ubaraka. Mjei wa meukaya. Mazire ndazilingana.
akabona wazambawa nazirinda nazi shabunge no joja ngwa tuona zitare mazantsiba nkwesi ari goka onda uni unubada ramba aljalwa sufa yo lebera mu pepe au shabunge no wana ya wahansi banu ikawatendelwa ni mjomba wangu Smile Aiburwa wadugwa ni Dr. Imani Ibrahima Ikawa ndo kaza ze koni bofuzi la zizi la
sasa ni kwezi. Mashimu. إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعلمنا
Thank you.
يا أرحم الراحمين يا أول الأولين ويا
أحمد المساكين أحمد الرحمين ذا الجلال والإكرام، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Wahe daula kumoru Kengu jitu kufu Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwezi Ritangani ha Harumeshu anzashinu Hawonisa Wumshinzi wahe dola Wahe mananyasi sa ahmada Ikau hazala Arumale dao lalibani Yemba wayo wanoni Ikau edera mwile wapita wakati unu hajalo sufa Ulolo yebinti wakubamu ajimanze kawa salaru maneda wala nyambu baraka. Mabunge, ajinu mwama nazimeka wanwa tanganiha ngelazimu wanwafuwe wawarikawa mwa ilaze nunguzinu nuwazishangiri yao ili haini mru ya doka makini wakubwe kaya wanule lodora jisao yeshuhuli ngadyo itimiza kheresha Allah wadoka ya nidaulu wanoni wanduza jalo sufa ya unge na wanukao awahanzi ya wakati unu mwawenda na mbrejei ya wakamu wande mbaba ugozu wakamu wande mbaba ya katikoja mbwe wanamshe baisha nizia jimanzi habiri baba ya mza sha jalo sufa nilele malezi ya wole mwana mbwezi Bada hajalo sufa na bende njomba ya baktoru male daulu wanoni. Ya wola miho garitoka imba wayuyo ya asilini. Inu asili ya mze wa hatu mze mada mbokono wa rumale daule nyamde. Ya wongaritoka hondwa mze harithi mani ya mkuwakili mze harithi mze wa angu sali mshangama wende njomba. Mwakili mzali sa wakati unu, hawoni saka nila wala nyambelo, wala malezi, loka nituzatu wanao kwezi. Baibada, mzee wa msali mshangama, harege plasi ya mzalifi, ngeyago abugamu wana hawa wanugamu, ikawa wazalaru mali na wano wanuni, ikawa wakati unu, yemburowe menamu, mjomba musmali Ibrahima, na Dr. Muhammad Ibrahima na Ibrahima Muhammad Manze delege na walimlini na mzewa mbumze Ibrahima Andawa na mamsuri na sugi wongo wana umewanda huwalea walorwe amri ya jalo sufa na mtumba hausa nishangama nga wismeji zitukufu silo hulwane na wailo ikawzi tendelwa nemze Haji Msamaze, Gawo Sayyid Muhammad Ali, Baba Sharani, Gawo Muhammad Swamuri, Papa Rusdi, Gawo Musa Bantamu, Gawo Ali Ibrahim Ali, Gawo Ali Ahmad Azadu, Gawo Muhammad Sufumbae, Shamsuddin Azim, Mwaza Zambwani, Fundi Azim, Notable Mata Zambani, Ali Muhammad Ali Abukawo, Mandazi Mawfusu Ahema Nanshetena, Asmani Gura Hukini Mfuni, Gabo Shmedra Mishani, Gabo Shumambaye, Shuali, Gabo Ameti Jumwan, Gabo Yusuf Kozile, Gabo Koti Ramza Sini, Gabo Maziamani Loko Gabo Yemze Malakcha Nerone Saka Lomo Mwaisu Kwa na Prokren Adolhani Gabo Nani
Kulia manda inu, ikaija simtende za mshamba wa masurufu. Ye masurufu ya handola inu, razi mjana, na mengofukara ya mapesa kutumari mwesi. Tazmi. Ezikelekele, zata tuwa bibi harusi. Razi ukumena zitanu. Ezikelekele, zahele daula imani, razi ukumena zini. Zini kamkamu. Badia nezatekelezi wabanu Garto wawo ye keso ya heri ya dolayu Razwe mbo miradara Awaayu garto wawo Eze bahasha za huwa nwekawo Kwa niyawo mwondani Mzembalihe Mzejela Zabumba Baba Akika Mdari mnemu Gari tuwaka umakilifu Ilihe na mwarika bahasha ya mungu Yara mkanihe Ritoweze kushkili zi mboka Mzera zida Baba Mshami, mkebe mzema ni Hassani ya Mzema la maha Wakala wako Malidami Baba Apuya Mzema Mkura wa Mdaba Baba Bilal Mzee Ibrahima Abdal Mzee Alwaisi Alwaisi Mzee Barabi Magdali Gabo Wawala Vingulikena Sina Wawu Mchegweni Wawuzurina Bari watekele za urazi, ngeri keri towe walovano kaya waongo walungo uti ya usajete haku, nguwono afbali rizito. Ali mzee. Nike. Muhammed mzee. Nike. Raoul de la Pierre. Abdurrahim, Babani, Abdurrahim, Mali Tahiri Wakil Aziz,
Bakari Ahmad. Sedama Dakaros. Haji Abdallah. Ahmed Ibrahim Attam, comme il est. Je me dis en bon, à la fin. Baba Hamou Ahmedi, Baba Ahmedi Sendoumbel. Docteur Ibadi Ibrahim. Baba Nassima. Al-Harous. Armouan, on a reçu madame, le Kagabou, le Kao, Aïchel et Amdou, Rassoum Boumboua. Nuarumishi wa baraka wafuma mji wa shukuri yao malaho ya miyo maili niledaho la inyambuhu niledaho la halibani nana ngari shukuri yao wazee wabali ya banaru sirgabanu haukabala mbabangu mshangama zenzia zombili haukaya zombrongo hani gombrongo huu nana mdomba hangu Alhaji Ali Yusuf na wale mwanama serija azitekele za vanga dokaya nano mkiwa mtuje kapiteli ya hatu sikatika na azma leo mjensi he mtuje nende na miye progrer mahkama tisati chukurie madame yoma ileri parabanu aba hanga mamuzi rojina Banga mina furaha katika tuwe mwezi huu kamili rati desambro ngo tolilisa ebenge mungu kujaia ngo nikebati njema rawe rasiru ananu wagomo nze hainu gamba haramu ya renzi baende mana rilona bango rilona mji wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Debasha ya usaini aliwa bubu Salari Usaini aliwa Usaini aliwa bubu Aliwa msaini kaliwa Miliki usufa Feruti Feruti usufa Wama angala
mbie herija Ena mrunge no usiku ne wahahe ya umbiwa Isaka cha jotaiha Waka huama bala bahi Karije samgutu amaya Isani